mbili. Na katika hali ya fuka, katika hali ya fuka na kutoa sauti hiyo, uweza kuwachanganya adui na wale adui ambao wamemficha ngomeni, uweza kusomona kwa sababu wanatambua sauti hii, na hapa nyumbani sauti hii tunaitambua kama Sound of Freedom. Kwa hivyo kwa rai, yenye hizi, kwa uwezo wa marubani yetu, zimeweza kuanza kutua moja baada ya nyingine, na baada ya ndege zote kuweza kutua, zitatuletea gwaride ambalo litapita mbele ya chukua lako mheshimiwa rais, chukua ambalo gwaride ambalo ni la heshima kwako pamoja na wale wote ambao tuko hapa, sababu kuu ikiwa katika hali ya kawaida ya kijeshi katika operesheni yoyote tunaenda, ni sharti turudi tukaweze kuweka gwaride na kusema kwamba kazi tuliyopewa tumeweza kuikamilisha, na hivi sasa tuko tayari kuweza kupokea maagizo ya kazi inayofuata. Mheshimiwa Rais, ndege hii aina ya F5 ina uwezo wa kurusha risasi za moto kuelekea risasi za chanja, na risasi ambazo zinasababisha maafa kwa adui, na pia wale adui ambao huweza kupata nafasi ya kukwepa marisasi haya huweza kutoka na alama ama majeruhi ambayo huwa kukosefu kwao. Mara kwa mara ndege hii inapopita wanajua ya kwamba kichapo chao kimefika. Na katika ndugu zangu za mtandao, ili majuzi tumeweza kuwa na usemi unaosema brave don't run, lakini hii kwa adui wetu huwa haiwezekani. Kwa kuwa ndege hii inapofika, basi kauli hii huwa brave run. Wanatoroka kwa sababu wanajua ya kwamba kichapo chao kimeweza kufika. Mheshimiwa Rais, kwa sasa ndege hizi zimeweza kutua kwa magari, na hivi sasa ikiweka tayari kuweza kuturejea gwaride la ndege ambazo ni ndege zetu za kivita, ndege ambazo zimeshikwa mara kwa mara katika vita hivi ya wanamgambo, ambayo sisi hata vile Somalia hatuweza kuona operesheni zake kwa kweli za matunda katika taifa letu na kuleta amani katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, kama jinsi nilivyokuambia, marubani hao wanatuma hapani bali, na wao wanaishi kuweza kuruka na ndege hizi kwa pesa wakati na kuweza kuruka kukiwa salama katika